Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutafuta eneo la maumbo. Hapa tuna maumbo mbalimbali tumeweka kama maumbo matano na pembe tatu na mstatili na mraba na msambamba na duara. Mengine basi tutaendelea video inayofuata. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ya video ya kutafuta eneo la maumbo. Eneo la maumbo kwa mfano kama hapa anasema eneo au area ni sasa na nusu mara hii b mara hii h. B ni base au kitako na hii h ni kimo au height kwa Kiingereza. Kwa hiyo tukichukua hii nusu mara hii b mara hii h tunapata ile eneo la hii pembe tatu. Kwa hiyo rahisi tu taandika pale b yetu au kitako base, kitako naandika pale kitako kama ni kiasi gani na kimo. Kwa hapa tutaka tujumba fulani. Kwa hapa sasa nitaweka eneo la pembe tatu ni kwa nitaweka kwenye hii sehemu ilete eneo langu. Sasa eneo hilo liwe katika, najua katika kama vipimo vinapima kwa mita au sentimita au desimita na kadhalika, lakini kipimo mama hapa ni mita au nasema SI ni mita. Kwa tutaandika hapa katika nini, katika mita square. Kwa humu ndani hapa inasema hapa tutaandika katika mita square, mita square mita, alafu kambili pale. Hiyo mbili tunaweka katika mfumo wa square pale, tunabonyeza control 1 control moja, alafu tunakuja kwenye superscript nabonyeza okay. Kwa no superscript superscript hapa superscript haya ndio katika mfumo huo. Kwa hiyo tutafanya katika mita square. Kwa eneo tutaliandikia hapa kwamba eneo letu sasa maana yake ni nusu ambayo ni 0 sawa na 0.5 mara unashikia shift tunabonyeza namba 8. Kwa ndio mara hapo mara chumba hiki afu tena mara chumba kile pale. Tunabonyeza nini, nabonyeza enter na save. Kwa hapa nasema error in value, kwa lazima sasa ufanye validation fulani. Utaweka pale control C, utaanza na if error. Kwa hapa tunasema if error hapa, if error value if error kwenye, kama kuna error kwenye hapa basi iache wazi. Kwa hapa kuna error kwenye calculation iache wazi. Kwa pata mtafika keki pale 3 pale kaka 5 inaleta ngapi? 7.5 ndio eneo letu. Kwa sababu 3 mara 5 ni 15. 15 mara nusu inakuja hii sawa kabisa. Kwa hiyo ni upande wa pembe tatu. Eneo la pembe tatu yetu ni hilo hapo. Na kwa tukitaka pale na kimo tayari nakuletea jibu. Kwa hapo ilikuwa 0 tu tayari nafanya inaenda kwenye 0 kwa sababu kimo peke yake bila kitako au kitako peke yake bila kimo inakuwa tayari ni 0. Hii ni upande wa pembe tatu. Tuna upande wa mstatili na yenyewe kanuni yake ni rahisi tu, urefu mara upana. Kwa hiyo pale tutakuwa na urefu tutakuwa na nini na upana. Hapa kutakuwa na nini na hilo eneo
eneo pale eneo la mstatili na mstatili wetu, na yote tunasema katika mita square hivyo. Kwa hapa tunaandika 2 pale, unaweza control F1 unakuja kwenye superscript pale, unaweza okay. Kwa hiyo yote tutaandika mle ndani, na hapa tuunganishe hii media cross. Haya, kwa tekea ule nani, teka home ndani namba pale na pale. Kwa hiyo yote tunatokea home kwa eneo hapa. Eneo hili ni hii mara hii, urefu mara upana. Kwa eneo ni sawa sawa mara urefu mara shift F na namba 8 pale mara upana. Unaweza okay pale. Nita 0 kama hakuna kitu. Na yeye tuseme hii ngoja kitu hivi. Lakini unaweza kaweka kama jumla wala 0 basi iache wazi. Kwa pale kaweka 2 pale kwa 7 tena ngapi? Ni 14 square meters. Meter square. Hilo ni eneo la mstatili. Twende eneo la mraba. Na kabla kufanya kabisa na hila mstatili, lakini yenyewe kwa sababu ni urefu mara upana au upande mara upande. Sasa huko W na huko W zikiwa W mara W na kwa W square na kwa W square. Kwa hiyo tutaandika pale upande na hapa upande pamoja cross. Hapa upande wa kwanza tena upande mara upande. Okay, sasa yenyewe pande zake zote zinalingana. Kwa hiyo tutaweka pale upande, na yenyewe hizi unaweza kuweka ipo katika mita, hata huko kama hii ipo katika nini, katika mita, na hii ipo katika nini, katika mita. Ndio tutie mita square pale. Kwa hata hapa vile vile ni hivyo, hapa ipo katika mita na hapa ni katika mita. Kwa sema kujaza ni hapa na hapa pekee yake. Kwa mraba wetu tutajaza pale hii sehemu. Kwa eneo la mraba ni median center. Eneo kubwa, eneo la mraba ni pale, alafu mita ni mita square meter. Eneo mita za eneo, control 1 chagua pale superscript. Haya, kwa pale tunazidisha tu kama ni hii mara hii, kwa ni square sawa sana ile pale C2 mara C2 sawa. Kwa kama hakuna kitu nikata 0 pale, kwa 2 inakuja ngapi? Inakuja 4. Tutakuwa na 8 inakuja 64. Hilo ni eneo la mraba. Eneo la msambamba yenyewe ni kimo mara kitako. Kitako pale afu kimo pia pale, kwa ni BH. Haya, kwa pale tuwe na kimo pale na tuwe na nini na kitako pale, kitako. Haya, na zenye hii ipo katika mita na hii ipo katika mita. Haya, kwa eneo sasa pale eneo la Msambamba, eneo la Msambamba ni taweka pale, halafu katika nini, katika mita za eneo, katika square meter, control 1 superscript pale. Okay, pale kwa tunazidisha tu na nyewe kwamba ni sawa sawa na
urefu huo mara urefu ule pale. Kwanza okay, basi nitakiweka pale 3 pale 5, nitatia ngapi? 15. Hilo ni eneo la Msambamba. Twende tuseme pale, twende kwenye Duara, eneo la Duara. Eneo la Duara sasa unaweza kutafuta kwa kutumia formula hii au kanuni hii, formula hii au formula hii. Hii ni kwa kutumia kipenyo kizima, lakini ukitaka kutumia nusu kipenyo unatumia ile pale. Ni pi mara r square, yani mara r kwa pili. Kwa hapa sana tunatafuta ni kwa hata kama mpewa kipenyo kizima, kigawanya tu kwa 2 badala ya kugawanya tena kwa 4 huko. Kigawanya tu kwa 2 ili usizidishe manamba makubwa hapa. Kwa mfano ikiwa 7 gawanya kwa 2 inakuja 3.5 bila square hiyo. Bila square hiyo. Haya, kwa hapa tutakuwa na pale nusu kipenyo nusu kipenyo. Kwa kama mpewa kimoja hapo, utajaza kwenye kimoja hapo. Hapa katika mita feet kidogo, ni katika mita. Kwa hapa au niandike hapa au hii. Kwa hapa ndio tunasema sana pi ngapi? Pi mara nusu kipenyo hapo, alafu mara nusu kipenyo tena kwa sababu ni square mara nusu kipenyo. Okay, kwa r ikiwa ni 6 kwa mfano natatia 100 ngapi? 113. Hiyo r ikiwa ni 2 natatia 13. 2 maana ni 4 mara pi 13. R ikiwa ni 1 natatia pi. Kwa hapa maana yake hii ina decimal pale. Kwa decimal hizo ndio kama uko fulani zamba siwe kwenye viwango vinne vya decimal hapa, au siwe namba 4 zinazoonekana hapa. Kwa hiyo tutachagua sawa na weka round 2. Kwa kuweka pale round the number to specific number of digits. Utaka digit ngapi? Digit 4. Round pale for comma 4. Kwa tatatia hivi hapa hizi 4. Kwa hizi 4 pale ikiwa 7 natatia hivyo. Tatia hivyo. Pale ikiwa 10 natatia hivyo. Kwa hiyo ndio kanuni ya kutafuta duara. Kwa unaweza kama hizi zote ukasema kwa zote ukaziloki, ukaenda pale select all pale, alafu ukaanza control 1 kwa protection pale ukafunga na hidden, alafu baada ya kufungua tu hapa kwa sehemu moja pekee yake, control 1 tena hapo unlock. Okay, kaweka password pale, password yako yote ile, alafu bonyeza okay. Kwa hapa sasa ngine zote nimefunga na yote tutakuandika huko ndani. 3 nitatia hivi tu pale. Kwa hata sehemu nyingine kufanya hivyo hivyo. Hii ni sehemu ya kutafuta eneo. Tutafuta pembe tatu, mstatili, mraba, msambamba na mduara. Kwa mambo mengine mengi ambayo tutaendelea nayo video zinazofuata kama 5 hivi. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments hapo chini, tutafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.